Hizi ni bahati nzuri. Mimi nyumbani kwetu ndo king, mtoto wa kwanza, hakuna mwingine wake. Simalize maneno yote unaniambia huko. Maana kila mtu anataka kumsumbua. Ongea lombe la mwanangu. Haya jimalize. Napenda sana kumsumbua. Huko tu unatoka kuchichuroni kila muda anasema au uweze kumblow. Haya ongea lombe la mwanangu. Mbona uongei? Wewe unaenda wapi? Ila kumbe